Yani kamfua, kamfua, barikisha watu kabisa, kabisa. So, vijini wa Girl TV, yes, kweni kuko na muna gani? Hapa ni jana. Hii ni jana. Hii ni jana, I don't know, kweni kuko na muna gani? By the way, nisikia uko TikTok. Yeah. Uko unajiita aje TikTok? TikTok unajiita James Kamotho. James Kamo at James Jimmy Kamotho 3. Follow me, guys. Let me do it. Jimmy Kamotho 3. Kamotho 3. Nafanyaga nini huko? Sinaimba mwimbo. Wimbo za kama za watu. Za watu. Za toka za kwa nini?